Let's say accident happen Kitui. Unasikia? Mimi nilikuwa nimekaa kwenye mlima. Nimesimama kwenye mlima. Hata watu hapo nyuma wananjua nilikuwa nimekaa kwenye mlima. Nikaona ngali. Ngali imekuja nikaangalia pande nyingine kuna mbasi. Mbasi kuna ngali. Ngali kuna mbasi. Mbasi kaanza kuja. Mbasi imekuja. Mbasi kaanza kulia pepepepepepe. Ngali kaanza kulia pepepepepe. Manjalui manusula.